SMA. Kiji tuca uta kasunitan Yesus. Jadi menggapi basi mwambie Mungu ili jambo hili limekuwa mwangu mangu nimefanya sio basi
Taenda kuniweka sawa kwa imani. Lakini sasa nahitaji niombewa. Utakuja hapa kwa imani. Eh? Na mimi utumishi Mungu utaomba. Na utafanikiwa. Ni Mungu anasema hapa. Maka yana nanukuni ya nabii. Na ndugu amekuwa akihubiri hapa. Mambo haya. Upati kitu chochote kwa Mungu bila kuwa umesawazisha mambo yako. Kwa sababu mtu fulani anakushtaki. Wewe unataka upate kitu kwa Mungu sio dhalimu. Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo kama unataka kupata kitu chote kwa Mungu, kwanza sawazisha mambo yako, ungama dhambi zako. Usithubutu kama kupata kitu chochote toka kwa Mungu bila kwanza kusawazisha mambo na Mungu. Unaona? Na kisha unaagizwa katika jambo hili kuwaita hata majirani zako waje na mchungaji wako. Kama una kitu chochote moyoni mwako dhidi ya mtu yule, yote nenda takisawazishe kwanza, ndipo urudi. Kisha omba, fanya mkutano wa maombi nyumbani kwako, halafu ishikize leso hii kwenye pini. Sasa nasema ukishafanya hivyo, njoo hapa, watumishi wa Mungu watakuombea, naamini kwanza unapata kaujasiri fulani moyoni kwamba mambo sasa lazima yatimie. Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee kumsifu Bwana. Halafu kama kuna mtu yote anataka kuja kuombewa, basi waje hapa mbele. Na ondoka mkute mbea nuru ni mwa mbingu na moyo sa fika bisa kumpendeza Mungu kijito kijito cha utakasu niza meku oshwa umu kumsi na kwa hiyo nimepata utakaso. Kama kuna mtu yote anataka kuombewa, njoo hapa mbele, usione aibu. Ni wakati mzuri tu ambapo Mungu anaweza kufanya jambo fulani. Ni neema ya ajabu kupa kwa nadamu na Bwana, Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba kijito kijito. Mchungaji Mgalo, kuna mafuta utapenda kutumia takaso iza pendwa Mungu, Mungu wa mbingu na dunia. Mtoto wako anakuja kwa sababu wakati huo Mungu yuko mzima hapa ndani ya hii kanisa. Kisima cha utakaso kiko hapa. Ndani ya kisima ndio atapata kwa pasta yungi mwenyewe anahitaji. Pepo mchana toka ndani ya dada. Wena moto ni Yesu Kristo. Dada pokea. Pastor, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.